Breakfast show, na ningependa kuwashukuru mashabiki wote kote nchini Kenya kwa kuendelea kusikiza Gidi na Ghost Asubuhi. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Hello. Mary. Habari ya asubuhi? Umeamka vizuri? Umeamka vizuri na kusononeka tu. Unasononeka. Hebu ongea kwa sauti kwa sababu hatukupati vizuri. Weka simu karibu na mdomo. Unanipata? Hello. Mary, unanipata Mary? Nakupata. Naomba ongea kwa sauti ili tukupate vizuri, Unanipata sasa? Nakupata. Hebu tuambie, unasema unasononeka. Kwani nini ilitokea? Mimi. Mr. Kit, nimeoleka na mzee yangu. Nimemaliza na yeye miaka 37. Wow. 37 years kwa ndoa. Nimezaa na yeye watoto 7. Mungu amechukua mtoto mmoja. Tuko na watoto 6. Wasichana wawili wameoleka, vijana wawili wanafanya kazi. Watoto wawili wabato wadoko, last born wawili ndio bado wako primary. Sasa huyu mzee yangu mimi nimekaa na yeye kwa hiyo ndoa, na yeye anafanya kazi Eldoret. Na mimi nilikuanga nafanya kazi ya tailoring, na nikaingiwa na mwito, sasa hii mimi ni evangelist. Sasa mimi nilikuwa nyumbani mwezi wa pili, nikapata changa ya matanga. Na nikashukulikia hiyo matanga, ikapita tena punde si kitoko, watu wenye usikia wakitangazwa huko Kilingiri maskari wamepewa huko Bunyore, ndugu yangu alikuwa ndani. Wale walitangazwa wapi? Bunyore huko wameuliwa, majambazi imeua watchman. Ndugu yangu alikuwa ndani, na ndio alikuwa tu ndugu yangu wa pekee mwenye alikuwa amengoja mama. Sasa nikaenda huko tena nikashughulika na hiyo, nikasononeka, nikaita mzee akuje matanga, hakukuja. Kafikiria ni nini inaendelea. Sasa mimi nao kwa chini, unajua vile mtu mwenye ameokoka vile ana behave, nikamuombea Mungu. Maybe kuna kitu yenye inampatilisha. Sasa wakati nimekaa nyumba, nimetoka kwa matanga, nimekuja nyumbani, nimekuta wao watoto watoko, mmoja ako klasi 2 na mwingine ako class 5, wamefukuzwa shule. Nikawaambia sina la kumsaidia, ili nataka muende kwa baba yenu aendelee kumsomesha, kwa siri sahi naona kama sina nguvu. Nilipo wasafirisha kuenda Dorothy, niliwapea msichana mwingine akawapeleke Dorothy kwa baba yao. Watoto wakapata kwa nyumba viatu na manguo ya ndani na makondom kwa kitanda. Sasa watoto hao ni vijana, wakasema punde si kidogo, wakaenda kucheza, kurudi wakapata huyo msichana, na ni mdogo, hata niko na namba yake nitamtumia, ni msichana mdogo sana, mtu mwenye amezaa mtoto mmoja. Wakamuuliza baba, baba huyu ni nani? Baba yao akawaambia huyu ni madam. Wakamwambia ni madam wewe, na mbona anaenda kwa kitanda ya mama? Akawatoa mbio na panga. Watoto wakatoa huyo msichana mbio na panga. Yeye akatoa. Yeye mzee. Mzee akatoa watoto na panga. Usiku watoto wakaenda kulala kwa nyumba ya shangazi, ya mtoto wa shangazi yao hako kwa hiyo plot. Mama Mary. Nafikiri kwamba nishaelewa kile ambacho kinaendelea hapa. Yaani huyu mzee wako ni kama ameanza udanganyifu na alikuwa na msichana mwingine kule. Na haya mambo yote ilianza lini? Ninasikia hiyo maneno wamefanya kwa muda wa miaka 2. Kwa miaka 2, Na huyu mzee wako na miaka mingapi? Ako na 37 years, mimi na 36. Wewe una 36, lakini unajua ulikuwa umetuambia ati mmeoana kwa miaka 37. Ani kwa miaka 37, yeye ako na miaka 57, mimi niko na miaka 56. Yeye ako na 57, wewe uko na 56. Hapo ndio nilikuwa nataka kuelewa. 57 na wewe 56, Na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 37, Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka tuongee na huyu mzee abadilike ama amrudie? Mmetengana ama bado mnatambuana?
mnaishi pamoja? Yani vile ni watoto walinipigia simu nikakuja hapa town. Nilikuwa na usuni vile watoto walianza kunielezea, nikachukua hata nikachukua pesa nikaenda kununua somo nikunywe. Oh. Sasa majirani wakaniambia wacha, tuko na mtu kiti kwa redio atakuongelesha, mzee yako atapatilika. Sasa mimi ndio sababu nimekimbilia nyinyi mumuochi, na amesema hata kataa kwa ajili ya jui kiti yenye ilikuwa namfanya. Okay, haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje. Na tena anasema mpigie hata msichana. Ya namuaripia ndoa yake. Okay. Sawa, wacha nimpigie simu mama Mary, eh? Asante. Usikate simu tafadhali. Tuli hapo kidogo tu tumpigie simu mzee ili tumuongeleshe, sawa? Haya, usikate simu. Shikilia kidogo tu. Wewe imagine mzee anarudi, watoto narudi pale nyumbani, anapata kuna madada mwingine yuko pale. Eti madam. Ninaleta. Hello. Hello, bwana Caleb. Eh. Hey. Habari ya asubuhi mzee? Nzuri. Eh, mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Eh. Hey. Hey, na mke wako ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Eh. Hey. Akituambia mlikuwa mmekorofishana kidogo, kwa hivyo angependa muongee. Eh. Ili muweze kurejesha uhusiano. Sijui kama unajua kile ambacho tunazungumzia. Naweza kufahamu kidogo. Labda tueleze kidogo tu, kwani nini imetokea mzee, na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 37 jamani. Nini inatokea tena mzee? Ile kitu ilitokea tu. Ni hali hivi ile tuko town. Sasa mama anakaa nyumbani. Na mimi nakaa town. Naona kaa town hapo Eldoret, eh? Yeah. Kwa hivyo majaribio inatokea. Majaribio inaweza kutokea. Kwa hivyo ilitokea ukapata msichana. Huu msichana na miaka mingapi? Ako na 28, eh? Kwa hivyo ukaanza uhusiano na yeye, mke wako akagundua. Sasa mke wangu aligundua juzi, na chini tumekuwa hapa naye na uhusiano tu ya kiurafiki kimapenzi. Yo urafiki. Okay. Mke wako ningependa kuongea naye kuhusu hilo swala. Mary, mama Mary. Yes. Huko kwa line, ongea na mzee, tusikie. Eh? Ongea na mzee yuko kwa line, ongea naye. Asante. Hello Caleb. Sasa ni nini mbaya muda yote yenye tumekaa na wewe hii yote, na mimi tumetoka mbali na wewe, unajua tu zinzi ilivyo. Nilikupata kama una chochote, nimefanya tu na nimepata mashamba mbili na wewe. Hata nikitaiti mwaka jana nikakunimbia pikipiki ufanyie biashara, ingalao watoto wawili wadogo hawa wafanye wasome. Nini inakusumbua mzee wangu? Ni nini inakusumbua? So niambie kwa tu. Sasa siwezi nikasema ni kitu gani inanisumbua, lakini sasa katika hali tu najua hata ya town vile uko ulikuwa mbali na mimi, nimekaa town. Sasa nikapata kweli msichana, tumefanya naye mapenzi kwa muda. Kwa hivyo mimi najua nimekosea. Sasa hivi unaona huyo msichana anasema umeamua umemuoa, sasa hivi anasema ako na mimba yako ya miezi 4. Kisha kuwa bibi tukue pamoja ama namna gani? Na hii ndoa yote yenye tulifanya na wewe ya sangwe na vikelekele hii. Ndio. Ana mimba yako? Ana mimba yangu. Na unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Dorothy, nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka. Mimi sikujua. Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu, niliona tu ni msichana hapo niambia ati alikuwa kwa nyumba. Huyo ni bibi ya wenyewe, si uliona alipepana hata masufuria hata makarai hata nini akikuja nao kwako, ulikuwa unafikiria anatoka wapi? Hako beba makarai na masufuria akakuja nao. Fanyaje? Yeye alikuja tu. Niambia tu, najua hata mimi sahi nafikiria mbali sana.
sasa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering, unataka kunikatizia kwa nini? Siwezi nikakukatizia, si mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine sasa. Sasa hiyo mimi nimewacha. We bwana Caleb. Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine umekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala kule. Au hujamfahamisha mambo yote. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa pili, jamani, si mnakaa tu chini mnaongea. Na mama Mary vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana, very mature. Anaweza kubali, anaweza sema kama unataka msaidizi, basi hamna shida, mlete. Nimkaribishe hapa. Lakini sasa wewe unafanya kisirisiri mpaka watoto ndo wanagundua. Unajua ni aibu sana. Alafu tena inagunduliwa kwamba kumbe ni bibi ya Mark. Ni aibu sana mzee. Umeaibisha mke wako sana. Sijakataa bwana Gidi. Yenyewe ni mbaya, hata mimi mwenyewe ndio nimegundua kumbe nilikuwa nafanya mbaya. Unajua sasa kama vile tuko town hii kweli. Unaweza kuangukia hako msichana, useme tu acha tu ni uonje kidogo. Sasa kawa sasa kumbe naye anataka tuoane. Sasa mimi sikuwa najua hata kitu kama hiyo. Na umesikia maneno imekuja kwa meza. Lazima sasa tutasaidiana tu hii maneno isikue tena. Mimi nataka kuchukua fursa hii uombe mama Mary msamaha, kwa sababu wa Kenya zaidi ya milioni 10 wanasikiza sasa hivi na wangependa kujua vile unaomba msamaha. Kwa hivyo tafadhali bwana Caleb, omba mke wako mama Mary msamaha tafadhali. Hello Mary. Mimi nasikia unataka kuniomba msamaha, na kabla hujaomba msamaha nataka uambie huyo bibi yako kwa ajili uko na namba yake, umuite umwambie Doreen wacha kuharibia bibi yangu ndoa. Kwa ajili huyo Doreen amenifuatia message ati siwezi kumuacha, niko na mimba yake, tena ameamua kunioa. Sasa wewe mwenyewe pikia Doreen simu kwanza, aongeeko mambo yake nisikie, ndio nijue mumewachana, ndio kiti aweke maombi ya mwisho. Okay, kwa hivyo bwana Caleb, kuna vile unaweza pigia Doreen simu umwambie kwamba umemwacha na wewe unaendelea na ndoa yako na Mary. Kuna vile unaweza mpigia simu baada hapa. Baada ya hapo utampigia simu. Okay, Mary. Nataka tu ampigie saa hii. Unajua hatuwezi mpigia kwa sababu yuko kwa simu sasa hivi anaongea na sisi. Ako hapo, hata nimeweka namba yake. Okay, kwa sababu hatuwezi piga namba ya tatu. Tuko ninyi wawili. Kwa hivyo hatuwezi piga ya tatu kwa sasa. Itabidi akate ndiye ampigie simu. Kwa hivyo nafikiri kwamba hiyo atapiga baada hapo. Hiyo ni sawa. Mary. Ametupatia kikisho kwamba baada hapa atapiga simu, kwa sababu hatuwezi itabidi akate hii simu ndiye ampigie, na hiyo itakuwa tumemaliza patanisho. Kwa hivyo ningeomba tafadhali baada tu ya patanisho ampigie simu. Na sisi tutafuatilia tuhakikisha kwamba amepiga. On Monday nitafuatilia hii kesi yenu. Hiyo itakuwa sawa. Utafuatilia uone amempigia? Yes. Huyo mwanamke hata ona nilijaribu kumpigia simu kumuuliza kwa nini umefunja ndoa yangu, nilichukua tu namba kwa hiyo simu ya mzee. Mwanaume ndiye alishika simu. Sasa nikaambia huyo mwanaume, patia huyo Doreen simu, nataka kuongea naye. Alipompea simu nikaongea naye, nikamwambia Doreen, mtu wa miaka hii yote na wewe mtoto mdogo, kwa nini unaniharibia ndoa? Juu hii ndoa mahali ilitoka, hata mimi nimeshafanya harusi na huyu mzee. Kwa nini? Sasa naye akapigia jirani yangu simu akamwambia, huyo mama amenipigia simu kama niko na bwana yangu, sasa mzee yangu anataka kunifukuza, sasa mimi nitakuwa namna gani?
Okay, kwa hivyo nimetepu hiyo vitu yote, nimemrekodi hiyo mambo yenye alikuwa anaongea yote iko kwa simu. Mary. Mimi sioni kwa nini uwe na wasiwasi, na tayari mzee wako ameomba msamaha na pia anasema alifanya makosa. Na pia wewe pia umeshadhibitisha kwamba huyo ni bibi wenyewe. Sidhani unafaa kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo mimi naomba tu msameane kwa sasa, alafu baadaye mzee achukue hatua ya kumaliza na huo msichana na aanze kufocus kwa ndoa yenu. Ni sawa? Asante. Unajua umefika ile miaka ya kukaa pamoja, miaka ya kuzeeka pamoja. Kwa hivyo hii mambo mengine madogo madogo eti ameenda na msichana mwingine haifai hata kidogo katika umri ambao mmefika. Mzee anaelekea 60, wewe pia unaelekea 60 jamani. Bado mnalumbana kwa sababu ya watoto wadogo ambao wanakimbia hapa na pale. Haifai hata kidogo. Nilikosea. Kwa hili hata watoto wako hapa Eldoret. Wako tu na watoto karibu, hata wako kwa palo proti zako sao ziko karibu na yeye. Alinikosea sana. Alikosea. Wamemdoroka. Mary nakubali alikosea sana. Na ni aibu sana. Na umetaja watoto wako ambao wengi wao tayari wamesoma, mmoja umesema ni daktari, mwingine engineer. Ni aibu sana kama mzee anafanya vitu kama hayo. Mama nani? Bwana Caleb. Yes, mimi naomba ukule kiapo tafadhali. Inua mikono juu tafadhali mzee. Eh. Umeinua? Nainua. Nataka utaje majina yako yote, eh? Eh. Kwa hivyo nasema mimi taja majina yako. Caleb. Mimi naitwa Caleb. Caleb mnaabudu kidia vai. Nataka utaje majina yako yote vizuri. Mimi Mimi ni Bwana Caleb. Na hapa ya kwamba nitamtii na kumshughulikia mke wangu. Nilipokea mke wangu. Naomba msamaha kwa mke wangu. Naomba msamaha kwa mke wangu. Namhakikishia kwamba nimeachana na Dorine ambaye ni mke wenyewe. Naachana na Dorine mke ya wenyewe. Nitarudisha sufuria na karai zake. Sijachukua hiyo gidi. Alikuja na sufuria na karai, hiyo tuliambiwa. Hapana, hiyo sijaona hata mimi. Ndugu yangu lazima urudishe sufuria na karai. Si, Mary amesema alikuja na siwezi hata hiyo makarai. Na masufuria. Hiyo ni ukweli. Nitampenda mke wangu. Nitapenda mke wangu hadi kifo. Hadi kifo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tafadhali Bwana Caleb usilete mchezo, penda mke wako kwa sababu mmetoka mbali. Sawa? Ni sawa. Mary. Yes. Maneno ya mwisho Mungu penda kuambia Bwana Caleb ni gani? Nataka nimwambie. Amuongeleshe tu, mwambie Caleb ni hivi na nini. Yes. Caleb. Yes. Kwa ajili tangu niingie Dorothy hujawahi onja kitu yako. Sasa mimi nimekusamea, kuanzia leo utaona na ukuti na nyama. Wow! Amen! Amen! Ukuti na nyama, aninunulie chips, nitapika nyama tukiongeza mapenzi. Leo utakula vitu yako kawaida. Bwana Caleb umesikia? Umesikia mzee wangu? Nimekusikia. Vile tulifanya tu wakati ya ndoa, leo itakuwa moto moto. Sisi tu kama kujipanga. Sawa sawa. Haya Caleb. Nakushukuru. Caleb. Baba. Maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako Mary, ambaye umeishi naye zaidi ya miaka 37. Mwambie tafadhali, maneno matamu. Twende kazi. Halo. Halo Mary. Naam. Nakupenda kwa moyo wangu wote, sijui chenye kilinifanya lakini kwa sasa nitakupenda mpaka wakati sisi wenyewe tutawachana tukienda kaburini wengine. Kwa hivyo utanipea tena round moja ama utaongezako? hiyo sasa itakuwa moto kwa sababu tu umenisamea. Sasa itarudia, tanisame. Asante. Okay. Asante. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nawatakia kila laheri. Kwa hivyo mapenzi sasa ianze kunoga tena baada ya miaka 56 na 57. Sawa?
Asante. Mungu awabariki na muwe na siku njema.